Kwa kweli najivunia mafanikio mengi. Mbio hii ni tofauti na mbio nyingine. Hii mbio haikusanyi fedha kwa ajili ya, yani sio mbio ya kibiashara. Hii ni mbio ambayo tunakusanya fedha kwa ajili ya kusaidia mambo mbalimbali kwenye jamii. Sasa tulianza na mbio hii tukiwa tuna lengo la kuboresha miundombinu ya elimu na afya, na kwa kweli tumefika sehemu nzuri, na nitumie fursa hii kuipongeza sana serikali yetu ambayo kwa kweli Dr. Samia amewekeza sana kwenye eneo la elimu, kwenye afya. Hapa Mbeya mjini viko vituo zaidi ya 5 vipya, zahanati zimejengwa zaidi ya 10 mpya. Kwa hivyo tunamshukuru. Sasa kwenye eneo la elimu pia tumefanya ukarabati wa madarasa mbalimbali, tumejenga mabweni. Hatujakamilisha, lakini tunashukuru kwamba serikali sasa inachukua hilo jukumu kwa sehemu kubwa. Sasa sisi tulichofanya ni nini? Pamoja na kwamba tunaendelea na hilo zoezi, hapa mmemsikia MC akizungumza kuhusu madawati, akizungumza kuhusu watoto tunavyowasaidia kwenye elimu. Sasa kwa sababu tulitumia neno miundombinu, ila kwa sasa baada ya miundombinu serikali ya awamu ya 6 kuchukua hilo jukumu, sisi tunachofanya sasa tunawasaidia wale watoto ambao hawawezi kule shuleni, tunawasaidia nguo za shule, tunawasaidia madaftari, na hilo zoezi huwa tunalifanya kila mwaka. Kwa hivyo fedha zinazokusanywa hapa kwa sehemu ni hizo zinafanya hiyo kazi. Lakini pia kwa upande mwingine kwenye jamii yetu wako wahitaji wengi. Mnaweza kuwa mmeshaona sehemu mbalimbali tukijenga nyumba kwa ajili ya wahitaji, na hata mtu yeyote anayekuja kujiandikisha kwa ajili ya kukimbia kwenye mbio hizi, anaposikia Tulia Trust imejenga nyumba sehemu, anaposikia Tulia Trust imetoa na madaftari, anaposikia tumeboresha darasa, anaposikia tumetoa uniform kwa watoto, anaposikia kitu chochote ambacho Tulia Trust inafanya, ajue yeye ni sehemu ya hii familia ya Tulia Trust na kwamba na yeye amechangia. Naitwa Hamida Nasoro Musa kutoka timu ya Polisi Tanzania. Nashukuru Mungu, nimekimbia mbio ya mita 800, nimetokea kuwa mshindi wa kwanza. Mashindano yana changamoto, sio rahisi kama tunavyofikiria. Kwa hiyo inahitaji jitihada. Kwanza ni hali ya hewa. Sisi tunaofanya kule mazoezi ya Arusha kidogo hali ya hewa haifanani na hapa. Hapa kuna mgandamizo wa hali ya hewa. Tumeshukuru kupata mashindano ya uwanja, maana ni ngumu sana hapa kwetu Tanzania. Kwa kama mashindano yakitokea kama haya ni fursa, maana ni mara moja sana kutokea. Ushindani upo, ni mkubwa, kwa sababu ukiangalia zile nchi za wenzetu kwa kiasi wameshaendelea kama hizi mbio za uwanja. Sisi hatuna miundombinu, hatuna uwanja. Kwa hiyo upinzani ni mkubwa. Mimi naitwa Warda Shabani Mpera. Tunakiona kwa leo ni hali ya hewa ni ngumu sana. Mimi ni mzoefu wa kukimbia, hajanipa ugumu wowote ule. Sema tu kwa kuwa tulikuwa na wapinzani wakali zaidi yangu ndio wakafanikiwa kushika namba nzuri. Ni tunajifunza kutokana na matokeo. Tukija kwa mara nyingine nafikiri kule tunaenda kujifua, mara nyingine tutafanya vizuri. Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACVET number REG/ANE/029 anapenda kutangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.